Chivele Online TV. Na omba kupata neno lako kuhusiana na miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Je, wapigania uhuru halisi wa Tanganyika wanakumbukwa? Hapana. Huu ndo katika msiba mkubwa ambao nchi yetu imegubikwa nayo. Ni kuwa ukitazama historia ya uhuru wa Tanganyika sasa miaka 60, utakuta mtu anatajwa mtu mmoja tu, wale Julius Kambarage Nyerere. Wengine wote wamesahauliwa. Na nitakwambia jana hapa Mama Maria kafanya mahojiano na kazungumza, kasema kuwa hawa kina mama wavaa mabaibui hawa ndio walitia hamasa kubwa katika kubania kupigania uhuru wa Tanganyika. Sasa nani anawajua kina mama? Nani anamjua Bichiku, Biti Said Kisusa? Nani anamjua Bitatu, Biti Mzee? Hao nimekutajia watu hapa Dar es Salaam. Nani anamjua Bihawa, Biti Mafuta? Biti Muhammad, bahati nzuri yeye anafahamika. Nenda Kilimanjaro, Moshi kule. Nani anamjua Bihalima Selengia? Nani anamjua mama Biti Maalim? Nani anamjua Biamina Kinabo? Na hawa wote maskini mtakulia mbele ya haki. Hakuna mtu yote anajua. Na nitakwambia kitu kimoja, katika harakati ambazo zilishikwa barabara na wanawake, ukiingia katika historia ni Moshi peke yake. Nenda Mbeya kule, Bi Fatma Binti Matola. Nani anamjua? Na hiyo story yake hakuna mtu aliandika. Nenda kusini kabisa kule, Bi Sharifa Binti Mzee, hakuna anamjua. Njoo Tabora pale, cha Nyange Binti Chande, hakuna anamjua. Zarura Binti Abdurrahmani, hao ndio walikuwa mstari wa mbele. Haya, wengi wamesahaulika. Sasa wewe unakufuria kitu ambacho wale walichokuwa wakipigania hawafahamiki. Hanza Mwambacho, Hanza Mwambacho ndio mtu alimsukuma Nyerere katika siasa. Hakuna mkanadi yoyote. Watu wanajua tu kama Hamza Mwambacho alizaa watoto hodari katika masomo, wamesoma vizuri, wakaja kushika nafasi na nyadhifa kadha wa kadha katika serikali ya Tanzania. Lakini hawajui kama huyu baba yao ndio alikuwa mtu ambaye anapeleka mbele harakati hii, kiasi ambacho Waingereza walimtoa Dar es Salaam hapa mwaka 1961. Wamempeleka Nansio kisiwani. Dr. Kiaruza alikuwa anafanya maskara, anamwambia Juma, unajua babako kwa nini Waingereza walimpeleka Nansio kisiwani? Wapumzike na sheria yake. Baki Nansio pale kama vile kapeleka Robben Island. Kwa pale Hamza atakuwa hakutana. Lakini jua hivyo, marehemu Abdul Said kafanya safari mbili kwenda Nansio kuzungumza naye Hamza. Safari ya kwanza, vipi tutafanya mambo, tumbaki hapa kete pale. Akamwambia Abdu, fanya ofisi iwe full time, ajire mtu pale na mtu pale saa 24 shirikana na mambo ya eta. Mara ya pili kenda kumzungumza Nyerere tena, kufikana na alimnitambo kumzungumza Nyerere, sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 1963. Baada ya miaka mingi hajafanya uchaguzi. Je, Hamza, fikra yako ni hii hii? Tumlete Mwalimu, tumlete Julius Nyerere katika taa, tunafanya uchaguzi na tunamchagua yeye kuwa rais wa taa. Asante, tunaomba chama cha tano. Haya mambo ya semu. Kila ukitizama historia nzima, wameandika kitabu hiki. Hiyo maisha Mwalimu Nyerere, biography ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hamna chochote cha maana cha kuonyesha watu wengine. Ni yeye peke yake. Hayo kufa. Kwa kama sisi kweli tunaisherehekea miaka 60 huko Tanganyika, basi na tujue historia za wale watu ambao wamepigania. Asante sana. Asante sana.